Alikuja hapa na ukamuona kwa uzuri kabisa aliyotokea aliyojiri unayakumbuka? Kabisa. Amekuja umemzimia taa. Profile yake ya kwanza imeenda umemzimia taa. Kuna habari gani leo? Mimi tangu alipoingia siku ya kwanza nilimzimia taa. Lakini baadaye nikaona hana msimamo. Okay. Alikuwa anataka kuja kuzima nikamwambia no kwa sababu alikuwa hana msimamo. Maybe leo amekuja kwa ajili yangu. Yeah. Maybe